Kilichoonekana kwamba ni hatua ya kuleta mabadiliko na kukuza uchumi wa nchi kupitia mfumo wa dijitali, serikali ilianzisha mradi wa kuweka mitandao ya wifi, wengine wakaita wifi, maeneo ya umma kama masokoni hivi bure bila malipo. Mtazamaji, lakini sasa mradi huo umegeuka kuwa mradi ambao umewatamausha wananchi, hususan wafanya biashara wa masoko ya umma, ambapo wifi hizo ziliwekwa kwani wanasema jamani hazifanyi kazi kabisa. Fatma Bugu anauketoa taarifa hiyo. Uzinduzi wa wifi katika soko la Marikiti Mombasa ulipokelewa kwa shangwe. Tuishukuru serikali ya Ruto kwa kutuletea wifi katika masoko yetu. Hii ni furaha kubwa sana. Hata hivyo, mbombo hizo ziligeuka na kuwa kero na kizungumkuti tokea siku chache baada ya kuzinduliwa. Haifanyi vizuri. Wakati mwingine inafanya, wakati mwingine inakataa. Ni kutoa shukrani kwamba tumewekewa, lakini bado tunalia kwamba ije ifanye kazi kisawasawa. Tulitembelea soko la Marikiti Mombasa kutathmini sababu za kilio cha umma. Mawimbi ya interneti yanaonekana kwenye simu ya mkononi, lakini interneti haifanyi kazi ngo. Nikisema nataka ku-download chochote ama kusoma hata hizo simu za serikali ama news zozote, naona yaangalia tu mwenyewe kwa slow. Ina majira ambao ni usubuhi mapema ama ni usiku ambao hauna watu, inafanya vizuri sana kwa ile idadi ya watu. Pengine wachache wamenufaika kidogo, lakini ukweli ni kwamba haifanyi vizuri vile inavyotakaniwa. Maana kitu kama ilivyo kwa launch isemekaniwa ya market, sasa haikuwa specific kwa watu wa Marikiti kama masoko hivi, imekuwa overloaded, watu ni wengi. Mnamo Aprili mwaka jana, Benki ya Dunia ilitangaza kuwa imetoa shilingi bilioni 52 kwa minajili ya kufadhili mpango huu wa kutoa huduma za interneti kwa umma. Hata mtu aliyeko nyumbani akiona biashara yako pengine wataka, anaweza kukupigia ama kutumia kwa WhatsApp umpelekee mahali alipo, pia inasaidia upande mkubwa sana wa biashara. Lakini hitilafu zilizopo katika masoko mengi ambayo wifi ya bure imewekwa imeupaka doa mpango huo wa serikali. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.